barabara kabisa nyote na wasalimu. Tena nimerejea na wasia nyingine. Jina la kwangu lafahamika Daud Khalif. Siku zote waja hawapendi kuomba. Wapo waliobarikiwa na Mungu, lakini siku zote ukiomba waja wenzako watakushusha hali na watakudharau, na kwa kuwa muombaomba kuchukiwa na waja. Fanya hivi, usiombe waja, wewe omba Mola wako akusaidie. Na ukiwa na wakati, tumia wakati wako na wao, jaribu kuwaelimisha na usiwaombe chochote. Siku ya leo nafikia hapo. Daud Khalif, usisahau ku like, subscribe na bonyeza alama ya kengele iliyoko kuliani upate video nyingine itakayokujia. Sema shabash.